Hewa ya eneo la Lavington ilihanikizwa na milio ya risasi na mandhari ya moshi unaoashiria makabiliano ya silaha kali. Tangu mwendo wa saa 5 asubuhi leo, majambazi watatu waliokuwa kwenye hali ya mguuni ponye wakiwakwepa polisi waliokuwa wakiwasaka kwa udi na uvumba walivamia nyumba hii katika eneo la Lavington jijini Nairobi wakitafuta usalama. Kaona jamaa watatu wametoka. Wawili, mmoja nilimuona na bunduki. Wawili walikuwa naenda wakichechemea. Waliruka fence ya kukuja upande huu. Ndio mimi nikasunguka na pikipiki, nikakuja hii barabara ya pande hii ingine, ndio ni alert watu. Majambazi hao waliokuwa wamejihami vilivyo, walikuwa wakihangaika kutafuta nusura. Lakini kama waninavyo, mfamaji heshi kutapatapa, waliamua kuchukua hatua hii. Sasi wakania mmoja akaniambia nifite, huyo mwingine akaenda huko nyuma. Sasi nikampeleka kitchen kwa pantry. Nikamwambia acha nikufungie ndio usipatikane. Sababu nilikuwa nishaona polisi already na nilijua once ameona polisi mimi nitakuwa hostage. Katika pilka pilka za kuangamiza wahuni hao, OCS wa kituo cha Mudhangari alijeruhiwa huku king'ora cha gari la wagonjwa kikituchakarisha njiani kukimbiza majeruhi wengine hospitalini. Imekuwa kama mtindo majambazi kuweza kufuata ruwaza za magaidi, kuvamia sehemu kuiteka na kutekeleza mauaji kiholela. Hofu inawasalia katika nyoyo za Wakenya pindi watakapokutana na majambazi hawa katili waliojihami kwa silaha kali.